Mama, sasa na hapa pia na kuja umuelekeze Kevin. Hey, mimi na Kevin wapi na wapi jamani? Nenda kamwambie mwenzio. Asiwe na wasiwasi kabisa na sisi. Maana haya tunayofanya si kwa ajili yake. Nimeshafanikisha kumkutanisha Isabella na Venus. Usijali mamangu, siku nyingine tutatoka wote. Aya mama, nakupenda. Unajua mama mimi simuelewi sasa. Una bahati sana hujaongelea mpango ambao upo. Vinginevyo usingekuwa kwenye sayari hii. Mimi sasa hivi leo hujalala. Yaani upendi niwe na upendo na nyie mwana. Jumatatu hadi Jumatano saa 4 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.